watukufu Waislamu, Allah Allah, watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Waislamu watukufu mulioharmatana saa za honi mengu kamili, salama na amani na simandeleni, imandeni ba harma hawa yati ya leo ya fumo vili rishenewa na awanziro kabisa kabisa be Mwenyezi Mungu atorfukisha kamga venze biidhinillahi mazam sore haweko manene hivyo harma ubushi ikamanene ufanyao izi video za ikia TikToku harehema kamga venze na somane ikamanene rizita hao yafanyishiha ikamanene irisi mutuarsami wafo watu kufuma Islamu risimambia nimbai hawa hawa ya nziro kabisa kabisa ihawa ya nziro kabisa kabisa manafu kata nyombe marine karsi wana watu kufuma Islamu ihawa ya nziro kabisa kabisa manafu kata nyombe marine mwenye wa sinonga makasi wana asuna do umana adetule mwenye nyombe kasi wana Allah Allah wamenye wa Islamu mro wa nziro mro wa nziro mro wa nziro kabisa kabisa harima ihawa ya tuyalewo wana journalisti TikToker asmambia nimba ihawa ya lewo inafuwa kabisa kabisa ihawa ya lewo inafuwa derbin pandramana na ilio harima situasyon ya harima umushi ikamane derida kwa babadene umushi wa nindri ifuwa yo inangufu kabisa mazamu suona kavi mbrowo kia sule wabo kamsimutu pene tremanata mbabo wa mbro mziro dole wabo watu kufu Allah Allah mbro wa mziro wabo na murto la izitu wabe mbro unu wa mziro mazamu suona ihawa ili ya wabo wala afu aminkum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mazamu suonu kantili ya taungia pia munu Allah Allah umro wa mziro umro wa mziro kamga benzebe mga terfukisha kamga benze inshallah.